Lake Development Program. My name is Eric Duale, I'm from Zimbabwe. I'm here as a FIFA expert. The idea of this project is to support member associations with financial support and also equipment to enhance their clubs and the leagues. FIFA appreciates that the main challenge is to make sure that every team in a league can get enough equipment, and this idea is to enhance the league for it to be able to professionalize, to be able to strategize for its future so that it can become a more commercial, more sustainable league. So the support that comes from FIFA includes financial support, equipment, as well as an expert that works closely with the member association, tailoring the objectives and some actions that need to be implemented for the league to be able to develop. Thank you. Mulingia fiyawo kuru kwa sami banja wa ise mwikono jayusi kukwaka cha itamu mbabaza nyomu pira ni wafu mkusoma kwa nina waza nubiiga nyomwana zulu kusoma mbabuzi zomu piri mwana mwala kishitaba lecha mwikyo atino kubanga waza ni wafu agama ni mkwango wa kutimie kubanga waso wote mkubanti kwa somera wana chuchu che waza nyomu ni wata demu kubanti nyomu kuzi kwa ngeri saa wendiri wano kariyo nyomu chitara mpuzi nechitara Kubafu fanya kwa kwa za FIFA, vyo na mjetu kwa lende, kwa jetu kudo kutuka wa nukwani kuseo, na ye chetu kwa lende chamani, na kala kumisera ya COVID, ya soko kutu nesimbi, ni club, ni soko kutu mkande kumfi ana, atira ya sidi mkela itile kwa mkande kumfi kumi na mtani. Mwendo uza ndi kumala wa bisi kumi ya flip, na ya atiwa soko kutu ya ambako, kwa kubanga mtani kumfi na nadala mseli. Kubafu fanya kwa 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 Saba FIFA program zo dazi bali na ngeno kwa baji sabi Tumye nga sulu kula akulanya mpira kwa bachara mklubs Ezo mpira kwa bachara Sulu kufuno kusobozi Kusobolo kwe kwa rene isi ndio kwewe zao Kwa chisoma Atida wana vila yu program zi Kwa kujia kwa ngeno zi saba Elu kwa baji saba Nga tukiriza Nga ilimu Kwa sewa ilimu ili somo Ilimu nesi Projekteno FIFA ilimu ili wali itani Jadola kati ya chukumbo chinana Yusubila kukenda tuli ambako Kongolo kundu kanya kukira kwa wachara mkwanga Mkwala nungu kusabu kukweba za timu ya fuge kwanga Mkwanti ya songu lopeta wa mungu Kuita huku kendo kusamba mafuta kapo Mdesu ya wachara kukuru wako hati kwa njo Kila subila dani umwezo mkwongu sama Kukira kukira yu mstunde pereza ya Uganda Tukumulunde huko kubili kuliafaa yu kwanga ya fe Tumaze nyaka habili mwebili ngani kukenda yu kumulunde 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 Kulia ina chakoze ina kumweba za mchitichi. Tuja kina mmaso la sawa programs, zenja ulo, nefifineo programu indala, iyala na batuwa batani kukutani. Tuja tukwa tuzanyo kwa mungu. Nekula ya feyo, dili kwa kula kuru valenzi, la tenuke nukomi hau valenzi, nekula wala, javana wa primary. Tuwa tuwa alo mzanyo kutu, la sukulu kwa kala, ate mtune hivi kiyo, ni sukulu pijia yo. Kuchukiteka mbakira kwa genja ulo, ovungufa wa sandi wa sandi ni kwa mungu. Kulwafufa tuwadena ni mkule yuko agalo Sikiriza wachara kukiru kweta wa mpira kwa Si mpira kwa wachara, ne mpira kwa na Kero chida wapati usamusema teka wa fukulaba na kuonge na wachara Mjena assembly, executive, era Ne mse kuitari kwa mba kuzi kutumina Tuchikola tutigene lende Tusawa na maklaba, nadala agawa Agali muzani kwa abani, mpira kwa wachara Mpira kwa wachara, kutina huu Kukiru kusikiriza wachara kukiru mkulaba sisi Kwanga wachala baile chintu chinja uwe chikungira Mufi gili chitukula mwini So nore songe yo muzikilize Mbeba zemwe na